kabla hatujaingia kwenye sehemu ya maandalizi, kabla ya kupaka wanja, kuna siri au dondoo chache ambazo ningependa usijue, ambazo hizi zitakuongoza wewe kujua kitu gani unatakiwa ufanye na kitu gani hutakiwi kufanya, wapi unatakiwa uguse kwenye nyusi zako na wapi unatakiwa usiguse. Kitu cha kwanza unatakiwa kujua shape ya jicho lako. Ukijua shape ya jicho lako itakusaidia kukuongoza wewe kuandaa nyusi zako vizuri, kujua wapi ushike, wapi usishike, wapi unatakiwa upainue, wapi panatakiwa pashuke. So hicho ni kitu muhimu sana sana sana. Ukielewa hivyo, ina maana unaelewa mfumo mzima ya wewe kujua nyusi imegawanyika katika sehemu ngapi. Ukijua nyusi imegawanyika katika sehemu ngapi, itakuongoza wewe kujua wapi ni mwanzo, wapi ni kati, wapi ni mwisho, na wapi panatakiwa pajae, wapi papungue. Na dondoo ya tatu ni wewe kujua umbo la sura yako. Kuna watu wana sura za mviringo, kuna watu wana sura ambazo zimekaa muundo kama wa pembe nne, kuna watu wana sura ambazo zimekaa kama moyo. So vyote hivyo ukivijua vitakusaidia wewe kujua shape gani ya nyusi itaendana na shape ya uso wako. So mimi nina uso wa duara. Kwa uso wangu wa duara napendezea nikiwa na nyusi ambazo zina kona, itanipendeza zaidi. Lakini nikiweka ambazo nikishape nyusi zangu kwa njia ambayo imenyooka, itakuwa kwangu haiendani na nyusi zangu, haiendani na shape ya uso wangu. Then kwa mtu ambaye ana sura ambayo ni ya ndefu, ya mviringo lakini ndefu, anapendeza akiwa na nyusi ambazo zimekuwa straight, kwa sababu zina complement au zina wiana na shape ya uso wake. Na kwenye mtu ambaye ana uso ambao umekaa kwa muundo wa kopa au love kwa jina lingine, huyo anapendeza akipaka, akiwa na shape ya nyusi ambayo iko round, yani ile inakuwa imekaa hivi round, haina kona. Na pia asiweke nyusi ambazo ziko nyembamba sana, zitafanya uso wake uwe na shape ya tofauti. So unatakiwa ujue macho yako, shape ya nyusi zako. Hiyo itakuongoza wewe kupata muonekano ambao uko more natural, uko natural zaidi, upo kiasilia bila kubadilisha mfumo mzima wa sura yako. So baada ya kusema hayo, basi tuingie moja kwa moja kwenye sehemu ya sasa ya maandalizi. Nitakuonyesha namna gani unatakiwa kuandaa nyusi zako. So tuanzie hapo.